Good afternoon. Wacha niwapitishe kwa safari fupi. Tukisema ODM nasema tuko tayari. I want to see kama watu wa mountain tuko tayari. ODM tuko tayari. Najua wengine wa Jubilee lakini leo mko nyumbani. Kwa hivyo nataka nisikie mzuri. ODM tuko tayari. Asanteni. You're welcome. You know, I'm surprised that in the mountain, na nyinyi mnalia. Mnalia? I thought you are in government. I thought you are part of the shareholders. Mheshimiwa Kioni. I was with Mheshimiwa Kioni in Parliament. I'm happy to see the other two gentlemen who came after us. How I wish that we can be able, this is a forum, we can have a discussion, candid discussion. We see how we can help our country. And how I wish that in the future, again, as the people of the mountain, you may decide, even me as Simba Arati, I can be the president from Nyanza. Ama kuna wengine si watu wamekomaa? Lakini mambo ambao mmeongea yote, the effect is heavily felt across the country. Mimi nasema kwamba tuombe hii serikali ya Kenya Kwanza iendelee vile inaendelea. Tunaombea Mungu. Tafadhali tuombe Mungu aonekane namna hii na ndio tutaweza okoa Kenya yetu. Kwa hivyo, I wish you guys well. Sisi katika ODM tutatembea. Mimi nawakaribisha ndugu yangu Kioni. Leta niangalie your report. And I've checked. You guys, you had Rimuru 1, Rimuru 2. I'm thinking I'll be having Kisi 1. So that you can compare this document. Nini kama our, especially the Kikuyus, the Meru, Meru, Embu, you know, those are our people. Yes. Eh? Naomba tushikane mzuri, tuone kama we can be able to build. And this thing of the devolution, how I wish it worked, would not be having this problem. If money was following functions, indeed, even this thing of one man, one vote, one what, shilling, it could have been sorted out. But as long as the national government is holding into the money, we'll have this song. Kwa hivyo mimi nataka niombe nyote, tushirikiane, tuombe hii serikali, Mungu aijalie, iendelee vile inaendelea. Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana, makofi kwa Mheshimiwa Simba Arati.